Kenyatta oye! Kenyatta oye! Hawa watu wametuambia kwamba Kenya ni kampuni. Na wao ndio wenye hisa. Na sisi sio wenye hisa. Kwa hivyo wanaweza tuwekea kodi kwa nguvu. Kuanzia leo tumesema tumechoka. Semeni tumechoka. Tumechoka. Hiyo kodi ambayo wametutosha, wametuwekea, tumekataa. Hii nyingine pia tukatae. Tukosa kulipa maji, sawa sawa? Mtu akikupatia akikukatia maji, unaita neighbor mnafukuza. Stima pia akisema na kukata stima, fukuza yeye. Shule zikifunguliwa hakuna kulipa school fees. Wale ambao wanataka kulipa wapeleke watoto wao private schools. Kesho tukutane wapi? Wapi kesho? Tumechoka. Kamunguji oye! Oye! Kenyatta murega? Murega! Rocio tuweke atia? Tuweke atia Rocio? Na ukijipanga ya kesho, eoke hareria. www.tumechoka.com. Taugarege! www